Karibu sana, hii ni Rimoi Digital VICA 7 langu jina. Na leo pale mitaa ya Twiga na Jangwani, au unaweza ukaita Kaunda, ambako wananchi Yanga ndipo ambako yaliko makao yao makuu ya klabu yao ambayo ilianzishwa mwaka 1935. Basi palikuwa na tukio kubwa, na tukio hili wengi tunafahamu ya kwamba GSM ndiye ambaye alishinda ile kandarasi ya kuweza kujenga uwanja wa wananchi Yanga. Sasa leo ndio ulikuwa utiwaji saini wa mkataba ule wa makubaliano ya kuweza kuanza ujenzi wa uwanja wa klabu ya wananchi Yanga. Ni miaka takriban 91 imepita toka wananchi Yanga waianzishe klabu yao pasi na kuwa na uwanja ambao wana umiliki wao kama wananchi Yanga, na ambao watautumia kwenye michuano mbalimbali, ikiwa ni ligi kuu soka Tanzania bara, kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania, hata michezo yao ya kirafiki, lakini pia hata michuano ile ya kimataifa. Lakini kwa sasa wananchi Yanga wamedhamiria, na tukio hilo lilihudhuriwa na viongozi kadha wa kadha wa klabu ya wananchi Yanga ili la utiwaji saini, akiwemo pia mkuu wa mkoa wa jiji hili la Dar es Salaam RC Chalamila, ambaye na yeye alifika katika mkutano huu ambao wananchi Yanga walikuwa na mengi sana ya kuweza kuzungumza. Na huu ambao unauona ni muonekano wa dimba la wananchi Yanga. Hapo ambako unapaona ndiko ambako patakuwa nakaa viongozi, kwa maana ya VVIP kwenye eneo hilo. Kwenye picha ndilo ambalo linaonekana sasa hivi pichani, kwa maana picha ambazo unaziona kwenye video hii, kwenye sauti hii, ni picha ambazo ni za muonekano wa uwanja ambao wananchi Yanga wataenda kujenga na namna ambavyo utakuwa ukionekana uwanja huo. Tunafahamu ya kwamba wananchi Yanga rangi zao kuu ni njano pamoja na kijani, lakini pia hata nyeusi ipo katika zile orodha za rangi yao. Lakini hata kwa blue ambayo wamekuwa wanavaa magolikipa, kwa maana utofauti wa rangi ya jezi zile za wachezaji wa ndani na magolikipa. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa wananchi Yanga. Namna ambavyo picha zinaonekana tofauti wananchi Yanga wakiwa wamedhamiria msimu huu wa 2025 2026 kuelekea 26-27. Inaonekana wazi ni nini ambacho wamekipanga zaidi, kwa maana wanahitaji kuwa na uwanja wao ili kutokupigizana kelele na watu ambao ni wamiliki wa viwanja mbalimbali vya hapa nchini Tanzania, kwa sababu miaka hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu kwa mama viwanja mara kwenda visiwani Zanzibar na nini. Lakini this time wananchi Yanga wanaonekana wako serious sana, na wameonyesha namna ambavyo uwanja wao utaenda kuonekana na vile vitu ambavyo vitakuwa ndani ya dimba hilo la wananchi Young Africans. Utaitwa jina gani? Wewe unaona uwanja huu uitwe jina gani? Uwanja wa wananchi Yanga. Ukiangalia zile picha ambazo wananchi wameshare za maeneo tofauti ya uwanja ule, unaona eneo la juu la uwanja namna ambavyo dimba linaonekana, eneo la nje la uwanja namna ambavyo litakuwa likionekana Young Africans 1935, lakini pia eneo lile la dressing room, kwa maana eneo la kubadilishia nguo kwa wachezaji namna ambavyo litakuwa likionekana, lakini pia hata eneo la ndani sasa ya pichi namna ambavyo litakuwa likionekana, majukwaa ya mashabiki namna ambavyo yatakuwa yakionekana, eneo la kukaa VVIP nalo namna ambavyo litakuwa linaonekana, lakini pia hata eneo la video assistance referee nalo litakuwepo nalo namna ambavyo litakuwa linaonekana, gym rooms kwa maana vile vifaa vya wachezaji vya gym kwa ajili ya kuweza kufanyia mazoezi nayo itakuwepo hapo uwanjani hilo eneo. Lakini pia ukiachana na eneo hilo, patakuwa na eneo la kuweza kupata vyakula bites tofauti, lakini pia vinywaji tofauti ndani ya dimba hilo la Yanga, ambalo ni kama dimba lile la Santiago Bernabeu. Ukiingia dimba la Santiago Bernabeu, kuna eneo ambalo unakaa juu pale, ambako ni kama mgahawa, unakuwa unaona kile ambacho kinakuwa kinaendelea ndani ya dimba. Kama ni mechi inaendelea, unakuwa unaiona live kabisa kupitia vile vioo ambavyo viko kwenye ile eneo la mgahawa, kwa maana ni mgahawa ambao uko ndani ya dimba la Santiago Bernabeu. The same pia kwa wananchi Yanga, moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kwenye picha ambazo wamezishare wananchi Yanga ni pamoja na mgahawa ambao utakuwa na
coffee kwa maana kahawa ambazo zitakuwa ni kahawa tofauti na nini, lakini pia specials ambako hapa sasa unaweza ukapata vitu tofauti ambavyo vitakuwa na majina ya kiyanga yani sumeshaelewa, Yanga special, Daima Leto, lakini pia Miko Mocha, Victory Drew na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini pia drinks pamoja na snacks. Ndivyo ambavyo inaonekana kwa upande wa wananchi eneo hilo hapo la restaurant ambako inaitwa Young Africans Coffee House, kwa maana hilo ni jumba au ni nyumba ya kahawa ndani ya dimba la wananchi Young Africans. Hicho ndicho kitu kingine ambacho kinaonekana kwenye dimba hilo, ukiachana na ile kichumba cha video assistance referee kwa maana ya VAR, ukiachana na eneo lile ambalo ni la dressing room kwa wachezaji na nini, lakini pia eneo la gym ambalo limeandikwa Daima mbele nyuma mwiko Young Africans, hivyo ikiwa na vifaa tofauti vya kisasa kwa ajili ya wachezaji kwa maana ya gym. Lakini pia ukiachana na eneo hilo, kuna eneo pia ambalo ni hilo la kahawa, lakini kwa upande wa pili yake unaonekana namna ambavyo unakuwa umekaa juu, huku una uwezo wa kuwa na kuna screen, unakaa unaangalia labda mechi nyingine au mechi ya wananchi kwenye screen, lakini pia una uwezo wa kuangalia kukaa kwenye viti vya mbele hivi na kuangalia kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye pichi ndani ya dimba hilo la wananchi Young Africans. Kwa maana eneo hili pia wanaweza wakakaa kwenye zile mechi au kwenye zile draw za kimataifa, wakawa wanaangalia draw zao hapo ndani ya dimba hilo la Young Africans. Lakini pia ukiachana na hivyo vitu ambavyo wameviweka hapo na nini, kuna eneo lile ambalo litakuwa na bidhaa za Young Africans ambao hii inaitwa Young Africans Sports Club. So umeshaelewa, itakuwa hapa unapata jezi za wananchi, bidhaa zile za wananchi Young, kofia, sendo nini, product yoyote ambayo inatokana na wananchi Yanga yenye nembo ya wananchi Yanga itakuwa inapatikana hapa kwenye hili eneo la wananchi Yanga, kwa maana kutakuwa na duka la mauzo ya vifaa vya klabu ya wananchi Yanga ikiwepo mipira, jezi, skafu, vitabu au madaftari na nini, kwa maana zile notebook na nini, pamoja na vifaa vingine vingi kama jezi, mipira na hivyo. Kwa hivyo ni baadhi tu ya vile ambavyo vitakuwa kwenye hilo eneo la uwanja wa klabu ya wananchi Yanga. Ukiangalia kwa ndani ni moja kati ya dimba ambalo litavutia sana kama hichi ambacho tunakiona kwenye picha kikitekelezwa kwa umaridadi mkubwa na kwa namna ambavyo kilivyo, kwa sababu unaweza kuona picha lakini kwenye utendaji kawa tofauti. Kama likifanywa hivi basi itakuwa ni moja kati ya madimba bora sana hapa barani Afrika, si Tanzania pekee bali barani Afrika, kwa sababu itakuwa ni dimba ambalo litakuwa linavutia sana. Lakini pia ukiona eneo la nje namna ambavyo litakuwa, kwa sababu tunajua eneo ambalo unajengwa uwanja huo basi ni eneo ambalo liko na maji pembeni, kutakuwa na ile mitaa ya maji na nini, kitu kama hicho hapo. Wananchi Yanga wameamua safari zile kelele nyingi ambazo zilikuwa zikipigwa juu ya vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga kumiliki uwanja, kwa upande wa wananchi Yanga wamefikia hatua kubwa ile, wamesaini mkataba huu ambao GSM ataenda kuanza kutekeleza mara moja kujenga uwanja wa klabu ya wananchi Yanga. Lakini pia hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vitakuwepo kama ambavyo naona pichani, gym ya klabu hiyo ya wananchi Yanga na nini, namna ambavyo itaonekana na hapo ni kwenye maeneo baadhi tu pamoja na vifaa. Kuna maeneo mengine ambayo yana vifaa vingine pia vya gym. Kwa ni namna gani ambavyo wananchi Yanga wanaenda kujenga uwanja ambao ni wa kisasa na uwanja ambao utaenda kuvutia barani Afrika, si Tanzania peke yake. Ikiwa kuna uwanja unajengwa pale Arusha, wananchi Yanga na wao wakijenga uwanja wao, natumai itakuwa ni bonge moja la uwanja, na Tanzania tutaendelea kupiga hatua kubwa, kwa sababu tukiwa na viwanja pia vilabu vyetu vikiwa na viwanja, tuna nafasi kubwa ya kuweza kuandaa hata michuano ya AFCON tukiwa peke yetu, au CHAN tukiwa peke yetu pasina kuhitaji msaada kutoka kwenye mataifa yale, ile jumuiya ya mataifa matatu kutoka Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Tanzania tutakuwa tunaweza kuhost wenyewe, mna kiwanja Arusha, mna Benjamin Mkapa, mna dimba la wananchi Young Africa
Africans, labda na Simba nao wakiwa na kwake, lakini pia Dodoma pale ambako nako unajengwa. Kwa hiyo kutakuwa na uwezekano mkubwa, lakini pia hata Zanzibar viwanja viwili vile tutakuwa na uwezekano mzuri sana wa kuweza kuomba kuandaa mashindano ya AFCON na tukapata, kwa sababu tutakuwa na viwanja ambavyo miundombinu ambayo itakuwa supportive kwa ajili ya michuano hiyo, lakini pia itaendelea kutujengea Tanzania uwezo wa kuendelea kujitangaza zaidi kisoka na kuendelea kujiinua zaidi kisoka, kwa sababu tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Well done wananchi Yanga kwa hichi ambacho wamekifanya, ni hatua kubwa sana. Sasa yasiwe maneno matupu au zisiwe picha tupu, kikatelekelezwe hichi ambacho mmekiweka kwenye picha sasa kikaende kwenye uhalisia, kwa maana tayari kwenye picha mmeshatengeneza imagination kwa mashabiki, lakini pia kwa watu tofauti wadau wa soka. Hivyo hichi ambacho mmekionyesha hapa basi kikaende kwenye uhalisia, kikatekelezwe sasa, ili kuweza kuona soka letu nalo linapiga hatua kubwa kama klabu kubwa hapa nchini Tanzania ikiwa na uwanja. Naamini kwamba wananchi Yanga wakimaliza kujenga uwanja wao kama ambavyo wanaonekana hapo kwenye eneo la nje, namna ambavyo itaonekana, itakuwa sasa ile neno ya kwamba ni klabu kubwa litakuwa sasa limekamilika. Utakuwa mtu huoni aibu kuweza kusema Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni klabu kongwe, Yanga ni klabu bora, kwa sababu tayari itakuwa inamiliki uwanja wake, utakuwa inamiliki miundombinu yake kama ambavyo itakuwa imeonekana pichani. VIC 7 vika 7 langu jina hii ni Rimo Digital.